Kato. Chakala vaibu, chakala vaibu. Aha. Kotia, balakshia yeko. Amirundi siku moseviri. Wankula njaka mfana ni. Mana wange, visi uyerele kwe. Baba yuwe la tukere. Chakala vaibu, chakala vaibu. Aha. Kotia. Nani yake tajaja? Tajaja wali wana. Rigori mutwe. Nani gasivira bogo wa yiriza? Ese namba yasi. Waji. Wakula yake la bei rangani. Yake la bei round 7 owa bobi wine. Waji. Kuvumbi kuli katufuga. Kuvumbi kuli katufuga. Eh. Gomuto mundo wenza yalo wenza ni atufuga. Bobi wine. Ikutiti. Mazima. Sendo mupa yasi. Waji. Wakula wuli wana nge. Ogambye Gwoku ya gara vee rangani Ya gara vee ya mseveni owa bobi wine Ani hatu fuga Bobi wine Mkumbiza chivoko mwana Kwa vaibu ya gara vaibu Ya gara vaibu ya gara vaibu Wawata ina sante liga mgati Yendo olie mogo tatukoya Na ya gara Abano vaina sante Siguro mgati Baku mire vaibu endala. Njaka vaibu. Njaka vaibu. Njaka vaibu. Nse njiku.